Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu unayenisikiliza, kandanda imeanza World Cup ambayo yachezwa Amerika, Mexico na Canada. Ni mubaha kuangalia mipira, ni halali kutazama mechi, lakini namna tutakavyokuwa ni mashabiki tunakupenda kandanda isitupelekee mpaka tukaacha faradhi za Mwenyezi Mungu, kwa sababu masaa ambayo kwamba itakuwa mechi zikiendelea itafiki kwetu huku iwe ni masaa ya usiku Afrika Mashariki na Kenya ikiwemo. Kwa hivyo ni wajibu tumtunge Mwenyezi Mungu wakati sisi tunapokuwa katika michezo. Isiyo utakaa kuangalia mechi na mipira, ukae kwenye skrini usiku mzima, wewe angalia michezo mpaka alfajiri, ushindwe kuamka kutekeleza swala alfajiri kwa sababu ya kesha uliokuwa nazo za kuangalia michezo kama hili. Pia vile vile, ndugu unayenisikiliza, usitupe kitanda cha mke wako kwa ajili ya kukaa kwenye skrini kwa masaa kadhaa usiku, na wewe hutaki kulala kwenye kitanda cha mke wako, ambapo masaa yenyewe ni kama sura tulioeleza, ni masaa ya usiku, na masaa mengine yafiki ni masaa ya alfajiri, saa 10 za alfajiri. Wewe utamgura mke wako kwenye malazi, ni makosa. Haifai kumfanya yule mwanamke kama mwenye hatia, au wamwadhibu au wamtesa, ukampingia takriban mwezi mzima kwa sababu ya michezo, kwa sababu ya mechi ambazo kwamba zaendelea. Ile kutukulia kwamba wahjuruhunna fil madhaji si mahala pake. Mwanamke hana hatia, hana makosa, wewe umtupie kitanda, iwe wewe kitanda chako, mke wako ni skrini na mpira na michezo na mechi, hii itakuwa ni makosa. Tambihi ya tatu ambayo kwamba twapenda tutanabishane ni kwamba ikiwa ni kijana na wewe wataka kutazama mechi kama hizi, isiwe kuangalia kwako kwa mpira ni sababu ya kufutwa kazi, ukakesha kuangalia michezo mpaka alfajiri, ikawa wewe huwezi kuamka kwa sababu ya usingizi mwingi, kwa sababu ya kesha za kila leo, na ushindwe kwenda kibaruani, sawa ikiwa umeandikwa kazi au kazi yako binafsi. Usiharibu mambo haya matatu kwa sababu ya mpira, kwa sababu ya kandanda. Usiharibu swala zako, usiwate faradhi yako, usiwate kitanda cha mke wako, usiwate kibarua chako kwa sababu ya michezo. Hizi ni nasaha ambazo tumependa kuzitoa na kutanabishana yaliokuwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.